صلوا على هذا النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. What?
billahi minash shaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwezi watukufu wa masiwa, kwezi wa babatu wa mayatu wahu libea nena watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, mengoni mwezi mbwana rizwa nao. Petetri itsojwe kiri bule wanadamu waelewe huka mbabani izimbwana zini rika rijabani rijerzungu heuhu na ulibwavu na maumani na mabangano wa mensahani mwambie namba la la donk wananya watukufu risari yenye seana bani rambiana mbakabwasi mtu nekabwa wantu walionamna iyo amba wana bato animbi na wanyao au wana roho mbovu na wanyao beti wami wami tivo wahanu babu na mwezi Mungu asinona inafsi yangu na ikalbi yangu ama wakatiruwa na umbwana na ili wamba riswana na maandui riswana na madhalim riswana na wantu amba kawasina pitie ito kauyonti na wasimaraya riswana na wantu amba ankliza tuwasalia kazisi shinda zaelewa amba utojua wanadamu wani wadaili yao ama meso au badameso yike amba turu deyahu au deya mananyahu au deya babahu au deya afana na wawi na babu usudaili ya usujua uhimibani umre mabega wami tielewa ntungo nzima tielewa mba tamengoni mawantu walio ambane derarora harwe bahari yo tielewa mba bahari nbao kabwa kamwiri bahari nbao kabwa kabwe bahari nbao kabwa kasha usika wantu oru mba biga wabenza urongoe sursu zaho sursu zangu zibi kulashtu mwezi mgu arbele hanayo dunia nbani iyo msomo arbele haike msomo intongo ya hupara ike msomo jula wanyaho ujua mba ile ya hupara uyo uyo ito wapara wanyaho basi wami tielewa tiwono tisi harwa beti zibani na blagi tiwono namna wananyangu wafarikia na naidunia harwe zibahari isu babu tiwono hale roho ila wawo wami tiwono yelwa timuhensia ni mazahidibani tina mwananyangu wa shibazmini uirua musta liraka onzi yelwa rishu kuharwa shisuwa mtamboro herezma rika karibu na shisuwa mtamboro dobahano rakovuka dobahano mwezi Mungu wako jandi ya rivuke yelwa harwa umamba uliobabu manabu wa umamba uliobabu amba watu joenderema tavideti ibuzu isongozo tizibiti tizonu wami inafsi yangu kabwaka mengoni mwanyu kabwaka mengoni labdade wadzade wangu haiziradi za wadzade iziradi za wadzade na wao labda wao namba wami mwanadamu na wao na warenda zema haizidwa zao na iziradi za wadzade na mwezi Mungu wekewahi mwezi Mungu wekewahi baboza wadzade zode ziradi ne radizizo mtu jorengwa iroho vwatina uka mwezi Mungu waona mba ubolo wara doku wabolo roho mwezi Mungu wa mohurengayo iyo de waye wekede mzuza liobabu na la ujeli akotunda waka na pere homo nbabu basi
Kabenzo renga wana wa mtume watu. Wala kabenzo mrenga mtume. Yelewa. Donc wananya. Wamiti wono izitambu zizu. Tuono tambu nyengi zanpara hasababu ya insi yatu. Tielewa mba zini deziwa parao wananyatu. Zindezi parao leodo wa mabega meso de wawe. Wahima unkontre ubani. Meso de wawe. Mana mreme azali sama. Mreme yekoti. Bewa hivone nkofu ya muhono itinziha. Na wawo sinaha namba urenge videtu uje maore. Mweza shonga ulio nzuwani. Wajifa nyamba usumabudi azali. Au usudaili ya azali. Yelwa. Wahione ni nda ingi ya majengwe. Uono tambu zuhureme. Izifami pia sijohima. Babo kawasuka mbao komdeli ya zali. Kawasa zali aliona wawu. Awata haufikirie. Bede wama abega. Wami kamwe de mso ufikiri yao. Wami abega uhima ubani. Unikontre. Unikinyume. Na izimbana zuri ya mansizi wana. Wami dotoka otama. Untumaini. Yelwa, de azali uo ahipara na bahati ya uhufuma, asihufuma, wala kasa hajua mba unu mbani, au unu mbanda love dating mbani, au unu wangu, au unu serise, au unu mbani, lera ya wayo kamba ahureme mzinga, asuhurema mzinga. Salamu alaikum. Sala. Yelwa. Donc babo na kotani eclaircisse mwana mpapi. Itongo hiyo. Asuma no kana ujuamba uwahe. Wahirenga izi deseri. Wenre wafie na albahari. Amba usizungu hafaranta. Kana utahata ajuu. Wahifa kana taujua. Wala kana ukana msiba. Wala kana utekeleza suku ambabu amtarfi ya bani. Afu harwa izi desera kwena faranta. Izo ti amferzari. Izo tanfirza, kamgazija, kamwali, kamzuani. Yode imana, mengoni na izi, mbwana wamina kubala mansizuana, niswana mbwana, hazizo nizuo nao, haizi tambu zinre mao, haya mashaka yali wambale ya rema wizifami, haya mashaka ya rema wasi wonsi. Yelewa, haya mashaka ya rema wonsi, yode tonge sawo, wami nilio haru wa mbwana zini, na mwezi mungu asinona kalbi yangu, asinone nafsi yangu, amba tisi bani, hafaida yangu, au hafaida, eta bani, hafaida ya wasi wonsi. Istambuzi rema. Dongo wabontani yenye se mwana mpavi bani, hauregea mwana mpavi. Nihuambie mjemazatu Abdala Hassan alias Agwa amba wallahi la andhim bene kai ankli ya hukaisi juamba wa fitna harwa izimbana zinvani ukaidi tishitu ukaidi tishitu na ikapsila wantu wauna amba wawede mwenza ankili ulo harwa mbana zinvani au wawe mwenza ankili be izimbana zini na ikai niya yahu yamba usuwa na mbana be usizua na haujinga. Vabuwa na wanambwana haujinga. Yontongo hatuari. Wanambwana haujinga. Yo hatuaramba hairu wendu wahime na azali. Direktoema raha na wanambwana haujinga. Nsimenza nuhurongo zinamna iyo. Watina ukamba waminta hangu vuzahu. Au nta hashewu. Be. Wakati hili amba uono amba wa evenma. Ilfo upartaje wantu. Ilfo uzunguhe wantu ufanye fitna. Wakumorka wa suyeliwa. Wawo watuye zituwa zao harwa uwengwe. Uwengwe wa kumi. Ya makalma ya honezi paroli zao. Na inamna wenrao. Usime nyabe kusirengeleza. Imbwa na yini. Yelwa, babona ekabwa wali yoho wakonsidere wamba wawe Mandela, ama usurume nye mbwana zini,
kula waihima usurume nyambwa na zini. Yelua, leone ikawa na damu wahimi, wasurongo wa ambalwe vensisi, azalika sfete, wantua sifuka mabarenu, wantua sifanya tongo. Na ikawa we mtu wanaombwana, lazima tongo yini uisha didishe. Metu ujo hima, utrietisi jo, na uira wantu wasalia, wali ambaka wakenda harwezi vote, ukomanse wara hiki. Waje ambaka wasina makandida yayo. Hey, Abdala Agwa, vani wawe, waminsu hudisa wawe. Intongo yaho na inia yaho swafi, ulona iharwa mbwana inichini. Leo bani, na hika kwa lusuwana na azali, memu kusingia, me kusifanyo fitna bani, na naika kusijijuwa mbo usifanyo fitna, wakati wa mwira Yusuf Mohamed bwana, wajana ubabu, ujo mwambia wamba vale, umezi, kiki, vale, fulani, vale, wanyawe, ye babo wawo usumseidi ya denbabu, wawo usumseidi ya dazali, na rizie be kiki uone kato buzushia, ritomona. Yelua, wasikari si sampur sambar samini mtu, mwanadama jamina jamba asilunga, umenro unuhunu, wasikaramini mtu, ama karamini wala karamu amini wala karsina shakarasa, tampaka rpare shaka. Uyelewa, babu wawe ujana mbwana babu. Ujo uhime umwire Yusuf Mohamed bwana. Yusuf Mohamed bwana akazi. Metri Mahamdu akazi. Bana Abdala Agwa wanrisa maondo yahu. Mana ukia mba wantu, wasihima, wajiwa anilie, ilwe vensisi iyo, wantu wasihima washike mabareni. Babu Abdala Agwa tawe. Tawe. Yelewa, vani wanrisa, sikuzini pia, wantu pia wakalala, waruwazi. Vani karilishi, ramangali ya kiki, karilishi strongozini, mrongo wa kweli tiyo. Sinon, ça va? C'est toujours le truc là-bas. Hein? Là, s'il y a demain, tu es en face. Dieu, ta femme, fait comme ça, est-ce que là-bas? Dès que j'ai une en face là-bas, j'ai pas quelqu'un. Inch'Allah, Inch'Allah. Ok, ok, ok. Tu dis, oui, il faut faire comme ça, après, j'ai fait comme. Après, la vie, là, il faut, on ramène avec l'autre. Le truc pour aller laisser le lot en bas là-bas. Attends, il y a le ch'toto là. Tu vois le ch'toto qui est là. Après, tu amènes le truc, le fil pour le sortir là-bas. Pour que l'eau descende là-bas. Mashallah. Toi, tu es quelqu'un de bien. Parce que tu n'abandonnes pas ton travail. Jusqu'à que tu es tranquille. Vraiment, c'est bon. C'est très bon. Je te remercie beaucoup. Ouais, ouais, c'est comme ça. Hein? Ouais, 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 ouais. C'est normal, hein. Ah oui, lui, parce que ce sont les dictatures, hein. Azali comme Andra Djawil. Ah bon? Ils sont tous les mêmes. Oui, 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 Andra Djawil, c'est comme ça aussi. Des voleurs, hein. Manipulateurs, hein. Oui, oui. Je explique avec elle là-bas, frère. Ok, merci. Donc kwezi wanani, wabon tanu henyesi Abdala, tena kawasi mtuwa hulihidzao, na wawu hima banamba usilihidziwa, usambilwa kadha, woku lihidziwa. Abega kaparjo hima banahulihidza, jamen. Yelwa,
Donc, waweuka, amba wakatu wantu wa hina, azala strong wakatha wantu wa sabiliana, usende waringe wantu wa jajistifie, amba wauka wasina makandida yayi. Qu'est-ce que cela veut dire, ça, Abdallah? Yini de fitna yahu. Yini de pitskil wa peu wahu. Yelwa. Yelwa. Unu de pitskil wa peu wahu. Lishatu. Wasikariji. Wantwa lokomori. Eski. Watu. Reagise. Waonamba wastambiha uka wastambiha. Iyo. Wamabega na hijabani. Lazima ni akuraje. Ni akuraje beti si dekuraje. Le raulio na ekipi ya bulu ya hu. Wateze premier mitan. Warema mem 2-0. Na ikawa we mtu wa kweli. Kaya lazima wa dekuraje ya majueri. Lazima wa akuraje. Wambi ya mamemu yun minuiti ya baka utuwa minuiti. Na wantu jo egalize. Wapara na imachi. Babo na mshuke sur le terrain deuxième mi-temps mtu akuraje. Be mtu ka dekuraje. Babo rahimu hona baana Abdallah. Rihono baani le Raoul wajua mba tasir si jalo 26. Wanadamu wa srongo mba lasma reagise. Wao si johima babo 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 morlu wakato ezi vote. Uje umire sifu momedibana. Aje babo haru ezi mikiro. Amba waye kasina makandida yayo. Ujo hime mba kiki. Ujo hime babo. Uje taisu mwamedubwa na aje babo. Amba kamsuma mini razida. Ufungwa razida. Subhanallah. Subhanallah. Babo Abdallah tazaho nekarsu hamini basi. Ufungwa ho. Neka uyeluwa mba ya razida yo babo. Afungwa hao patara papa. Babo tawawe na uka patara papa. Babo rambiye. Babo zila begako zila guwa zile kweli. Na ikam sijable o razida fungwa, muje mhime, vabo uje, mana zo wawedo wa mtote Yesu mwamedubana. Izo tifikra za Yesu mwamedubana, izo, muja mkenti rabzi muhadisi. Amba risibira halini, ribire halini, rongoe halini, mso hudisa katha, urongoe katha, ubire katha, wasirisi jua mafikra yaho pia Abdallah agwa. Yelwa, risijwa mafikra ya hopia, Abdallah agwa. Safeta fadaji. Safeta fadaji. Usudela masku hili, yode ema na waskarbenze mtu akabani, abake harwanzia za unafiki. Suku hile wanata walu wakuwana. Uhimi urongwa balamba, wantuka wasuane, kapsinge gersivili, katha, leo bani, ujo ubuzuba wamba wantua wani. Kula suku. Usurongo wa hini. Suku ya vili. Ubuzurongo wa hini. Tide namna iyo. Tide namna iyo. Ngelewa. Uja babu wa usijofanya babu. Iwa maundo yahu. Amba wani Yusuf mwametubana tena. Ha? He Abdallah. Abdallah kwa kulishi. Kulishi strongo za uzini. Kulishi ukaidiwa honu. Kulishi ugugurua honu. Kule ishibe usifanya fitna. Na wasirsu ujua mba usifanya fitna. Kula mjinga de kasijua mba usuwa na fitna bani. Yode ema na ruhambia mba usumsaidi azali. Yelua. Bani wawe. Na bani bani nahambia bani. Bani wawe kusinatu. Bani useno wa mzungu etele baruani. Ulawe mbio wa mzungu etele metri mahamudu. Ulawe mbio, tujuri tongo yaho ilewa isika uisiki. Ukaidi waho ilewa usika, mana wawo wa isika ukaidi. Wawo kubenzo walisha. Yelua. Zitongo wazisika, mpaka ureisuise, tongo zao na azali zireisuise. Deoto lishao. Uyelua. Ulawa, zini fikra zahu. Wawedo wahima banu wako mchemeleza metri mahamudu. Ama metri mahamudu. Ko. Ulawe harwe party. Ulawe spartulio jorungwamba wawe.
usijobinga wakomoro wakubaluwa hukizembe. Vale manaba letini, usaha umenye, wanshuale, umenye doktori, salimu, enra kandida, usaha upartaje partijua. Kutujuru nkonro ya hu, vani ulo na yu, uja umambia metrimamu dambako, wasirisona moru wanantongo wafanya hu. Wanu wanantongo wafanya usofu wani. Wanu wanantongo etini wani ilu wasarbi wawo. Denda husarbi ya maundo ya huyani. Dedeni da hupia warba maundo ya huyani. Waudo usheme uimi bani. Ama metrima hamudu kusike harba parti. Hima wanakomoru wa uhimiliye. Yelewa, ruhu ukede lider. Leo riyo noja umambia Yusufu Mwamedibwana. Ama Yusufu Mwamedibwana hime, amba wede lider. Bani tujuru inde partaji de uzungu hau. Le rabulo wantu, wahima warongoa, na ika nchambu, na ika kweli, be wajiki zambela amba waibi wa voti. Wawo sende zungu wa mtu amba kojo uhime hunu, wanakomoru wa uhimidi amba ude lidwele. Keski se la vedir sa, Abdalagwa, keski se la vedir sa. Vani strongo usfanya u, izo kula mtu aliona ankili, asuhumetrize, asielewa inamna ya, asielewa inamna wabinga mganazini. Kuzna chongo yangina ya uizungu, suku sihima mba kusina wahima na mtu wa Yusufu Mwamedibwana wawu, kusuwa taha, wawu antua warumayezi, kusika na wawu, kusika na mtu wa siyasa, wantua siyasa opia sawa. Yelua, yani usingali ya dobuahano, izitongo za hostofa iwo, de udungao. Usihima banu usirungu wa feti, waihima banu wa irungu amba kutojwa wahima na wantu wawo. Kusihima na mtu wa siyasa. Wantu wa siyasa pia o sawasawa. Selavediru wafanya pia Yusufu Mwamedibwana na wantu wao pia Metri Mahamudu, wao pia wafanya sawasawa na Azali, hautaha umenye, urimenyeli. Na ushemeleza mba wana wakomori, wabauhe wantu wa siyasa wawo. Leo bani waona mba wantu wa saa hine, wake wa moja, tujuru nzia ya uhima wa moja uke, usihima wa itampua. Wahizungua, wahivura, wahivura. Abdalagwa. Wawo uribingia swafitongo nchini harba izimba nazini. Rambie swafitongo ibinga bani. Na babu manaruhu rongozo halo ruhambia uhalilo, Deborakahu amini. Usona roho zanyu. Tarabane arka msikubali ambarazidama na nchi nafungwa. Afungwa jeje. Na bale ukau isarbia ambarazidana mbani na Arshimedi. Be uono Yusufu Mwamedibwana. Karongwa ya Arshimedi ambane. Mbana ambale msamu yenyese. Ambarazida. Vala afungwa sirkali mfungu maksudi. Au razida jibiwa afungwa. Abdalagwa kulishi strongoza hozini. Kulishi strongoza hozini bezini wa udwa msarbia zoe Yusufu Mwamedibwana. Kulishi be wasirsu hujua. Nosubutu laba wallahi la andwini. Amba Yusufu Mwamedibwana katosubutu baleto ahima rongwa bali. Amtuhumilia razida bali. Habwe yuliwa mba razida hashibani. Haprizon. Rangu wakatu watsumu. Vani rambi Abdala, zini vanusu mtuhumu razida, nazizo wawe wako sifanya au jeje. Wawe wako fungoshi vani maksudi, rambi ezaho. Mana vani hale mtata ahone, ano, sepa posibu. Na ikosu mtuhumu razida, amba kafungwa tu, be ajifungu, taendi razida kwela lawe, asalimu amri. Yendi kasilene dina wana wahi. Arengwa mana astar pirate. Enrafungwa. Kulishi Abdalagwa. Abdalagwa kulishi bezinde zile bora kwa hurongolea. Wahima bani na wantua huwahimao kamusukubali. Vani strongo zinu na hika wako zifanya. Babo unahaku mtu humilie razida. Babo rale zefete rishui. Riele zene kazi ndo wako sifanya.
Deimana umtuhumilio razida. Beti haki. Tihaki tena tihaki. Na wasi karsu amini. Mana babor sujibu itongo iyo. Karisu amini. Amba razida bakita suku ya tsumu amba endi. Yaba dameso. Suku ya raru endi. Razida ajibi inge. Kasi ile endi na wana wahe. Enraji funge prison. Namtafadali. Namtafadali be babo tsulo wahanu asira. Auna mribe epreuve. Be muskensi mwarongo amba tuona ho. Namribe zi epreuve. Morde hale wamina hijaba ani. Abdala. Ni huambia amba Abdala kaza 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 wawi. Ribe epreuve. Urambia amba razida kaza kaza fungwa. Afanya kaza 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 fungwa. Be msijama rambia amba tuona. Sile namna iyo. Kula sikuwa rambia rimtuona nchongu huu. Kwa paro rambia amba tiani. Au chongo kaza tiani. Donko istongo zwe surtambishi. Abdala lisha. Tafadali. Na eka unusha shwa maarifa. De ulo nao. Na wakomoru wa hurenga. Warungwa usona shtu. Alano ambie shtu. Wono amba wakofanya direct yobabu. He wakomoru wa komase huyele wa wengi. Waimofanya direct babu. Wanadamu wako hudunga wakuenda ta wako para 2000. 2000 abdalago. Abasaba ni wanadamu wa hudunga wabao na esuwa medwana. Hale alagua. Wantua umdungani babo dwesa. Babo yelewa mba wakomori. Wengi wakomaso huyelewa abdalago. Wakomori wengi warua zao. Kawasilagua. Be wasiele wezi makrizahu. Trongozi ntihaki. Tihaka abdalagua. Lewa ruwanangu anarangu 2018 tare parabani. Usiwana hau fitna. Usirema fitna. Kusimane nchini kusende zungwa wantua azali. Wawafitini. Wawatambaza. Be usizungwa adewasi opposition kula suku. Usizungwa nzia za urmanisa. Na nzia za urtambaza. Yode uhale na hona harwe zimbwa na zini. Mana wahiwona mawantua zwafikana. Wojo ungia banamba wantua lufaranta. Wakensi harwaziri. Kula wamota utambaze wantu. Wamitu utundu harwe stongo zopi ya tatizona. Tuutundu tatu umezine stongo zopi ya. Kusina wantu waliobana mba ukuwa reme. Kusina ta wantu mba ukuwa reme. Wanadamu pia. Wawo arema. Wawo arema. Neka isfei daza ukasila wa Faransa. Wawo rema wantualo Faransa. Neka wanza siyasa. Faidaza hu. Zawa ukamane. Inamna ye falki ya hukaisi wiyo. Wawo arema wantua siyasa pia. Wawo arema pia wawo. Uyelua. Be wamin suhuzisa. Mane chini. Kusende zungu hawantualio haazali wa watambaza. Mane nchini. Nsuudzi saurambi. Mane nchini kwa parungi ya harwe sirkali ya azali wa zungu hawantua azali wa watambaza. Mane nchini kusende mzungu wa sheihani. Waja wa mdisama suala. Wa watambaza tujuru wa punguzezi nguvu za azali. Mane nchini kula mtu alio na azali kusende wa zungu. Memu wa simana. Bewa osu zungu wade kote ni hunu. Deo zungu hawa itambaza wantu. Wami tuhusinyali. Tena tuhusinyali. Zidiskuru zaho pia. Wami tuhusinyali. Wamabega na ikansirema mtubani. Nomrema direct. Wamu mrema direct wala mtiregea nyuma. Wamu ambia direct wala mtiregea nyuma. Yelwa. Bewa mitabani. Rangun lubani. Lini maparono na tikontre partijua. Lini. Mwilo mana wanadamu wa kweli. Wayo kana wahanu wadzima asika mbabani wa kweli. Yelua. Wami. Wawantua partijua wali wamba orfanya nai. Na wami.
Mwana wa parti jua, wa mparti jua, tapaka obu. Yelwa, wami, sambisti, tampaka obu. Yelwa, babo Abdala, na mtafadali, kamsija mwa ketsbaru, mwa rongwa mbabale, sambika na wahi, au sambi, kamsit, yo kamso na babo msumbada zalingufu. Yani deema namba diskurza ho diskurza pe uswafi. Wawo kuso namba yun fosu mse desandesandi. Babo sumu heza dazali. Vani mbwa na indri wanao. Wanchwa ilo mbwa na inuri ele wawo. Risi ele wa hausuri. Yun fosu mheza sambi. Babo sumu desandesandi. Yun fosu desandesandi. Babo sumu heza azali. Yun fosu kensi banuru mwamba sambika na wanchu. Babo yode zirezonima za azali. Ori sefo. Sefo. Yelua. Risre giabani. Wamabega nisre giabani nuhambi. Abdala tawyelewe. Wami wahandra na hima bani. Na shemele zamba kamuna wona. Famia sambi ya Jakomori. Wana wasambi. Vulishia feta Abdalagwa. Wana wasambi. Mtumshe wasambi. Wao kawana utio mundu wao Komori. Mtojua mrongwa mbasambika na wahi. Dewa ntuo kawana utio mundu wao Komori. Yelua. Na ifikra yu ejana wami. Wamabega. Mana itinu ntuo kawana uja Komori. Wami sielewa. Samba sielewa. Amba kawasi nzia ya utezefshiri. Azalato iparao na wantu wahi. Amba wamteze sambisheri. Au wateze wana wa sambisheri. Wanantashe wa sambisheri. Au mtumshe wa sambi. Ata wasumteze sheri. Vulishia ben suambi ya fete bani. Muyelewe yoka msizielewa. Yelewa. Sambi. Chongo yonzi ili yamba azala tojua parzeshi. Uyelewa? Mzia yonzi ya azalu ifanya. Memu ya agresyon. Agresyon. Na azali na wantu wahi watu mrenra yosambi. Uyelewa? Tamazi mazi alenyo ushoni. Ne azali jelako juwa ayabuwa harwa mhono wahi. Amtabadzie yo sambi. Atoyabu amtabadzie ayo. Madzia liwa ntuwa enya ushoni. Vulishia nuhambi ibani. Ujofiki ni moru kusielewa. Be usielewa feti. Wawe na wantu kamsielewa. Uyelewa. Wawe na wantu mta mjifa ya moru mlati haizi ankili. Kamsielewa. Babu. Sambi, wana wa sambi, na mtumshe wa sambi, waoka wana uparoja Komori. Pindri ezi ya peu yini ya Komori, waoka wana uparojoja Komori. Nam. Yo kom, nchini, meblu, yo bayu. I'm going to say it's okay, they can't make me tell it in. Mjoma ina manye sel. Kwa fes ka kaya jahono. I kaya jahono ra sabe zija. Tu ambia tamba zija. Wa komo dite na mono. Au bayo. Rassar Souline. Quatre chaises na la table. 390 ewa.
Donc, on a un tutoriel de l'île de Bande. Yelewa, donc kabasu tezefsheri, amba wantroka atofanya. Yelewa, babo nakutani yenyesi tongo yu. Nibuze ni yenyesi, mtruka surongwa manguvuza sambiza vote, musazi kezaitin. Nam, sami wakufu. Mielewa watkofu. Vani nguvu za sambizike de habi. Ntrongotini de wantu kawaye nyesa. Amba wantu wasu. Amba wantu. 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 Wana fikra njema na sambi. Tini de wantu kawaye nyesa. Kabwasu tongo wantu kawaye nyesa. Sambi ha prison tajishka leo. Wakomori pia abdalagwa. Musiju amba sambi de majoritaire. Wa ikomor, sambi populaire, wa komori pia. Vanspa karbinge mpanga jeremana. No. Mana sumbenza sambi ribinge mpanga, rijeruwana amba samba alawi. Wahano babo tsideo wahano rilio. Uyelewa. Wasitu wajinga. Umezi, Nelson Mandela, akafungwa Afrika du Sudi, pendant 24 ans. Car soumbe ambassamba fungwa halu. Hazulma. Zulma. Wanchuadu. Kawala wa warenga mpanga. Wapuwane zitwa na wazungu. La. Wasirse enye sa mahabaya tutujuru. Wakomori wonsu wa enye sa. Wasi enye sa mahabaya ona sambi. Kula suku. Kula ukwahisha. Wasi enye sa. Yelua. Zabaki babo zulma. Nerifanyu wao zo. Zulma derizulumi wao. Na wasir suto wadu wa kula suku. Ambari zulumilwa berisi zulumu. Rizulumilwa berisi zulumu. Izo nezidu wa zatu. Neka wanyu msuto wadu wa. Mwezi mungu wa mhensin halu hazianyu maizulu. Na uula wanyanyu. Se bon chef. So anyesa iti ni nsulinda komodi jeba unso. Nso vele sheze ya foto. Nso vele ya foto. Inshallah. Donku. Izi duwaza tu zomba u. Kabo wantu wa elewa wa mbabani lazimuru puwana izi itoa. Ito kwa mbabani wa sumenza sambi la. Risidhulu milwa. Na wanadamu wasijua mba risidhulu milwa. Rahar wa haki. Na wantu wasijua mba rahar wa haki. Nirithulu milwa au. Uyelewa. Donku. Babo ezora kotarumu ambieni babo. Muyelewe. Amba no. Karto juwa rakubali rakabani. Kawasimu tukasona mahabba. Wantu makorongo wabana mbane sambi, azali, wanzuani wasumrenga, wasimpepea, wasifanya katha, muono ya mahabaya wanzuani na sambi. Yode emana wamabega na rungwana rende harwe zivote. Pasukwe na kwelewa, ambana ikakara kendra, tujuru maondo ya kokamba wanzuani. Wanzuani wa mavote azali, wanzuani wafanya katha, berende harwa ushahidifu. Tena wanzuanu wa enyesa ya mahabaya au na sambi. Dedenida taharungu wamba mahabaya wa komori. Au mahabaya wanzuani na sambi.
Didenda shindorongo wa mama habayai. Yayo ya kaya nampaka. Kaya sinampaka. Yelua. Dedeni. De akaona parti komor. Azali. Kula siku taraba kama lizezi kampanyi zahi. Kula siku kampanyi. Waeda nunuo triko abi wantu. Waeda nunuo nguo abi wantu. Waede nunuo kasketi abi wantu. Ne wantu wa mbenzi. Sambi ha prison. Sambi katoa un centime. Lera ya kampanyi zile. Namuone namna wanzuano wako nunu estriko zao. Yale ti mahaba ya mtu wangina. Yale mahaba ya Ahmad Abdagwa Sambi. Na Gouverneur Salami. Wanzuano wako toa. Wa mtu wako toa. Hey. Wami. Wamini mwambia nubani. Wamini mwambia nubani. Ziromani za alfu mbili. Za jua za alfu mbili. Sinunu wangapi? Sinunu wa zapara harwa ven. Wa mabega. Ziromani za alfu mbili. Za partijwa. Sinunu wa zapara ven. Yoti mahaba ya mtu wangina. Yoti mahaba ya mtu wangina. De rabora. Wami sinunu wa ven. De deni. De afanyo mahaba mba suwanye sa azali mahaba. Harwa inti yatu. Amba wasumbenza azali. Ne katri ya mabu izi warenga uzi mali za daula. Yelua. Donku mabu izo rako tarziye nye sebani. Wanchuale pia. Harwa imiji mwakona kupinda ver. Zero mani. Izu tongo zile pia. Yale mahaba ya Sambi. Namlishe. Musidhulumu majamaru wabana basambi uwenzuwa ya hanyona ukatha wakomori kawazia mahabba yao na Sambi. Banda ilu yamba insia harwa shizaya. Insia harwa maondo. Wawantua kota mankilu ya nsoholi waipara wainunuwe waile neka wasi ipara. Na wawu wapara wainrembi wapara dal alifu. Wanunuwa triko. Za mahabba ya umanyesa Sambi mahabba. Na mkerathi. De yode itongo ya komori. Uivu. Kari sahara elewa. Basu wanzuanu wa inyesa mahabaya upia. Be, muana na fitna ya nyungazija. Abdalagwa. Muana na ma fitna ya nyungazija ikiri. Iresu se harwa chiswa ngazija. Mana namna metri mahamu, mbani. Dr. Salimu arengu wanzuani. De inamna rakolinda arengu wangazija. Be, fitna ya nyungu. Fitna ya anyu Abdalagwa. Riono rangu mandro. Mwana fitna. Wanchuka wasenda arwa vote. Kadha ile ile. Fitna ya anyu riono. Donk. Babura kotari mambie ni namna iyo. Rienye samba Sambi ana mahaba. Wasi mahaba ya tuna Sambi. Yayo kayana kayasina mpaka. Mana amina mba uo mtu wadiyo mba kota hafadhi wana watu. Ya malezi ya tu ya meso ya kefete. Ya enshi fete. Elua. Mtu waelewa mba lazima nijena ligashi. Na wanye wana wakomoru wapare gashi wakemorde wana Katari. Na Dubai. Ano. Ha? Mkomorafa unanza. Samba ele wamba narijena ligashi dini. Berina mali. Ha? Narijenazo. Wana wakomoru wajua lao harwa istambuzini. Wasifema baharini. Wanyawe. Kweli abega kasumbenze. Donc voilà. Risuzia babu. Tameso tena. Insha Allahu ta'ala bi idhinillahi l-karim. Dira kutari yenye sebani. Kinyume ambane la. Karto juwa rakabani wantu wamba. Mana mtuatambe azali nguvu. De mtuatorungu wamba Sambi wae. Kasina wantu unti jubani. Au Sambi wa ikabenzewa. Babu wa hila mtu namna iyo. Arungwa namna iyo uo. Uo mtu wa azali 100%. Uo mtu ambenza wa azali. Mtu endre msisa wa Sambi nzini. Uo mtu ambenza wa azali. Be mtu endre muheza wa Sambi ju. Uwasu msisa azali nzini. Yode namna masuwa yatu ya kenzi. Mtu onta ala wawo. Aelewa mbala. Yelua. Mtuonsa la wawamba lazimu numsise Sambi nsini. Uo ni ayahe. Aelewamba lazima numheze azaliju.
Yoti wala tifikira angina. Mfuonta tahamsise azali ntini. Wasamu heze sambishu. Yode mbana zulu na subani. Azale kia samba asiswansini. Azalu ungia kulo kumizadamu. Bal labda sambi teke azala swansini. Sambi wa itishugul zaimana ajuamba. Wanadamu wasumbenza wasum amin. Sambi kasili nrilia. Amba paramba azala siswansini bo ajibiwe. La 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 la. La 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 la. Azalida alinrawa kia amba samba siswansini. Ahijibiwa. Ahienshi. Mana waienshi wakati aelo amba samba siswansini. Waienshi na wantu waliwa amba omu sisa sambi nsini. Waode wanzani wahi. Yelwa. Sambi de kasiba hawa. Samba siju amba azali lo azali. Litoka azali. Atuwa niyamikiri aswali zeta. Neka nasuku atofa wakomoru wana anamba aswali zamkiri fulani. No. Ahmad Abdalwa Sambi, sukwa tofau, wantua tojua mba wana uo, maendwa ya hetu ya yu artosho. Ubu na tahu. Nisikru wananya mba munielewa. Babu orsuzia babu. Mtama mungu kalatiha.